Dai da da yang kai dai. Dai da da yang kai dai. Dai da da yang kai dai. Tulikuwa tumesema vile tumesungumza hapo mbele. Si tunasikisisa kusema wale watu ambaye wako na haja na kiti katika Kiambaa watulie, waache habari ya ukola. Sababu ile siasa wanataka kuendesha Kiambaa ni ya ukola na kupiganisha watu ya Kiambaa. Wangojee mpaka serikali tangaze hii kiti iko wazi. Na ningehimiza ya kwamba wale watu wanatoka nje, kama ule mjumbe wa huko Thika alikuja, Katondo alikuja hapa Kiambaa kupiganisha watu katika Rwaka, aambiwa kwanza afanye kazi kwake. Tuone ile kazi amefanya. Sisi ni watu wazima, na mimi kama chairman wa Kikuyu Council of Elders naihimiza ya kwamba watu wa Kiambaa mufikirie mara pili mara tatu vile hawa watu wanakuja kufanya. Sababu mkicheza watu wa Kiambaa mtapoteza na hamtapata mtu wa kumsaidia. Sisi tunauliza ya kwamba hawa ni watulie. Na mimi nasema hivyo ni kama chairman wa Kikuyu Council of Elders, na sisi tuko nyuma ya serikali, na sisi tuko nyuma ya familia ya Koinange kwa ule mtu ambaye watateua ni mzuri. Lakini mimi nataka hawa ni waombee Mungu waende watafute mtu kwa roho safi bila mapendeleo. Hiyo ni swali ya maana sana, sababu ningeuliza familia ya Koinange ifikirie sana, itoe mtu ambaye wakuja kusimama Kiambaa achaguliwe kwa hiyo kiti. Na mimi ningeuliza watu wa Kiambaa wasione hii muda kama iko mrefu. Mwaka mmoja ni kitu kifupi sana. Na ule mtu atakuja kama ni mtu mpya atakuja kuharibu ile project yote Koinange alikuwa amefanya. Kwa hivyo nasihi hawa watu wa Koinange, ule mtu watachagua tutakuja kuandamana naye na tutakuja kumshika mkono ndio Kiambaa iendelee kwa ile maendeleo ilikuwa inafanyika. Langu la muhimu sana ni kushukuru Mungu wetu. Na vile alikuwa ametupea Koinange, hiyo imekaa tumekaa na yeye. Tumemwona kuwa mtu wa busara sana. Mtu mpenda watu, mtu mcha Mungu, mtu alikuwa anashikia na watu. Na langu lile likubwa ni kumshukuru rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa vile alimpea hiyo kiti ya security. Na mimi ningeomba president wetu hicho kiti ajatafute mtu kutoka Kiambu ampe hicho kiti, sana sana hata ikiwa ni ya Kiambaa. Lingine la muhimu sana ni vile wazangu wamesema, Bwana Koinange na familia yake tumewaona. Wamekuwa watu ambao wanashikia na watu, kila pali ukienda unasikia kwa hapo. Alikuwa mtu mnyenyekevu, mtu mpole. Kwa hivyo mimi ningeomba watu wa familia na sisi wana Kiambaa wote, kukitokeza mtu kutoka familia ya Koinange, tushikane mikono, tumpeleke mbele ashike hicho kiti cha Kiambaa. Ndicho ile kazi ilikuwa ameacha aweze kuitekeleza. Juu pakiingia mtu ambaye ashikane huyo, ika mambo yote ya Kiambaa itarudi nyumba. Ile miradi yote Koinange alikuwa ameanzisha itarudi nyumba. Kwa kuja mtu mgeni na hiyo kazi, ndipo tunasema watafutie mtu wa boma yao akuje aendeleze hiyo kazi. Akifanya hivyo, sisi Kiambaa sana sana wa Kikuyu Council tutafurahi. Watu wote wa Kiambaa ningewaomba tushikane mikono, tusimamishe mtu katika ile boma ambaye atatufikisha pale Koinange alikuwa anataka kutufikisha. Sisi tumekaa chini tunaona wafanye vizuri. Ni kama walifurahia hicho kifo cha Bwana Koinange. Kama ni watu wazuri wangenyenyekea, watulie mpaka bunge lirudi kazini, Bwana Speaker atangaze kiti cha Kiambaa kiko vacant. Ndipo kila mmoja ambaye anataka kusimama asimame. Hapo tungeona amefanya kitu nadhifu. Ndipo sasa hata mnaona hii familia ya Koinange itasimamisha watu vile. Ndipo sababu wanangojea mpaka ile speaker aseme kiti kinatakiwa, kiti cha Kiambaa hakina mtu. Ndipo sisi watu wasimame na sijui ile utafanya. Hapo wamefanya makosa. Yeye alifanya kazi nzuri. Na kwa hivyo familia yake kama kungepatikana mmoja ambaye anaweza kushikilia kazi hiyo, inaweza kuwa jambo la maana sana. Ili watu wote wa sehemu hii ya Kiambaa
waweze kutosheka. Na wamshukuru familia hiyo, na wakionyesha kwa vitendo ambaye huli mheshimiwa aliweza kufanya. Kwa hivyo hii ingekuwa pisa nzuri kwa sehemu nyingine, lakini kile ambaye tungeweza kusema ni kuhusu kasi ile ambaye alifanya. Ilikuwa walikuwa kishirikiana na president wetu Uhuru Kenyatta. Rai da rai yangai dai, rai da rai yangai dai, rai da rai yangai dai.